Mkituona hapa, sisi ni Three Bad Boys Association. Tunatetea nchi yetu ya Kenya na tunapatikana Afrika. Venye tumesimama hapa, tunataka kutetea nchi yetu ya Kenya. First of all, tunataka wakikuyu wangapi? Wawili. Hao wakikuyu wanaenda China na waibe kitabu ya deni? Ya deni. Wakishaiba kitabu ya deni, tunataka wakale wangapi? Wawili. Hao wakale watakimbia na hiyo kitabu. Alafu, tunataka wajaluo wangapi? Wawili. Hao wajaluo watarusa mawe iwapo kutanuka. Baada ya hiyo, tunataka wamasai wangapi? Wawili. Hao wamasai wataruka nayo hiyo kitabu boda. Baada ya hiyo, tunataka wakisi wangapi? Wawili. Na wakamba wangapi? Wawili. Hao watatusaidia kwa protection uroge wa China. After that, tunataka waluya wangapi? Wawili. Hao waluya watakula hiyo evidence iwapo kutanuka. Sasa nyinyi wa China mujitayarise, tumedeclare war. Are we together? Yes.